Nikauliza Rose, niko na mkutano hapa Bungoma na tunakuhitaji. Angalia hiyo tarehe, unaweza patikana? Akasema ya kwamba anaweza patikana. Kwanza alinipatia 2 minutes, kaniambia wacha niangalie kalenda vile waimbaji sawa tunafanya. Akaniambia kwamba anaweza patikana. Nikamwambia sasa napeana namba yako kwa mchungaji. Tukapeana namba na Rose Mwanda akapigiwa simu. Bwana sifiwe. Akasema ili akuje mkutano huu anahitaji laki ngapi? 200,000. Bwana sifiwe. Kwa sababu tulikuwa tunamhitaji mkutano, hatukukataa kupeana 200,000. Bwana sifiwe. Akasema before akuje huu mkutano lazima atumie 50,000. Nilimwambia pastor tuma. Bwana sifiwe. Posta ikatengenezwa, kila kitu kikatengenezwa. Nikatumiwa posta nika approve. So baada ya hiyo siku nikamuliza Rose Mwando, tumekuona kwa posta kadhaa. Je, huu mkutano unakuja ama uji? Kumbuka tumekutumia transport. Tumekutumia kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Akaniambia Ali, hiyo mkutano hawa watu wameomba tu picha yangu kufanya matangazo. Nikapigia ule pastor mchungaji simu. Nikamuliza, umechukua picha ya Rose Mwando kufanyia matangazo? Akasema, pia sisi tumelipa Rose Mwando laki ngapi? Nikaona ule mkutano wa Voi. Nikapigia Pastor Nathan, anaitwa Pastor Nathan. Nikamuliza, pastor, nimeona tena mkutano wa Rose Mwando. Je, Rose Mwando anasema ya kwamba umechukua picha yake kufanya matangazo? Akasema pia sisi tumelipa Rose Mwando laki ngapi? 2. Hivyo ndio Rose Mwando alikata simu, na paka sasa Rose Mwando ameonekana ni muongo. Alikula fair. Hello mama, habari leo? Njema. Unaongea na presenter Kai? Ndio. Vipi lakini siku yako imekuaje? Mungu ni mwema, siku yangu imekuwa nzuri na mtukuza Mungu. Amina, hiyo ni mzuri. Ndio. Sasa mimi labda nisichukue muda wako mwingi. Ndio. Nimeona video ambayo inasambaa sana. Ndio. Na mimi nikasema basi mamangu acha nimpigie simu nitake kujua mawili matatu kutoka kwake. Ndio. Kuna hii video ya mkutano wa Bungoma. Ndio. Imeonesha na ndugu yangu pale ALI MUKHWANA akizungumza sana. Hivi sijui kama hii video umeiona na ukweli ni gani? Video nimeiona lakini ukweli hauko hivyo. Ukweli uko namna hii. Okay. ALI MUKHWANA alinipigia simu akisema mchungaji wangu yuko Bungoma na kutafuta. Naomba nimpe namba yako mwasiliane naye. Ndio. Akanipa namba ya mchungaji wake tukawasiliana. Utakuja? Nikasema nitaangalia, naweza nikapata nafasi nikaja. Akasema basi hakuna, na ukija gharama zako shilingi ngapi? Nikamwambia 1,200. Akasema sina. Nikamwambia 1,170. Akasema sawa, akatuma deposit ya 50. Alipotuma deposit ya 50, imekaa kama 1 week. Kabla hata wiki kuisha, kila mara anasikia anampigia Maina simu. Unajua Rose anatakiwa aje Bungoma kuna kwenye mkutano wetu. Sijui kama akakwambia. Na tumeshampa 50,000 yetu. Unajua ana shilingi 50,000 yetu. Sijakaa kwa Maina, anapigiwa na mchungaji mwingine tena, namwambia. Sijakaa tena, mara anampigia Alan jomba. Rose tumeshamlipa deposit 50,000. Wewe ulikuwa naye huko, mwambie. Yaani ile akaanza kunisema vibaya kwa watu kabla ya siku ya mkutano. Nikamwambia ila mimi naumwa, baadaye nilipata shida kidogo, ni kweli nilikuwa naumwa majipu. Lakini hiyo haikunizuia kuja. Ndio. Lakini kitu ambacho kilinifanya mpaka nimejisikia vibaya kiukweli, pamoja na kuumwa kwangu, watu walikuwa radhi kunileta. Lakini zile message alizokuwa natuma kwa wachungaji mbalimbali akishutumu, na wachungaji walijua kabisa labda hizo hela nimepewa na mkutano sijaenda tayari. Na wakati anasema hayo, hata kwenye mkutano ulikuwa bado. Okay. Ona, wakati wa mkutano ulikuwa bado, lakini huko akawa ananiforce. Mchungaji hakunipigia tena. Kwa sababu yeye alikuwa anangoja siku ya mkutano niende. Lakini ALI MUKHWANA alianza kuniattack hata siku karibia siku 5 hata kabla ya mkutano. Mara anapiga kwa Alan jomba, mara kwa Maina, mara sijui kwa nani, mara sijui kwa nani. Watu wakipewa ananipia, ananiambia, "Eti mbona kuna huyu mtu anazungumza hivi, mlipata naje?" Nikamwambia mkutano wao bado. Sikao unanielewa.
Nathan Maina nimekuwa naye hapa Nairobi mikutano miwili, akanipeleka kwa Alan Jomba, tumetoka kwa Alan tukaenda naye Voi, tukatoka Voi tukaenda Mariakani huko Mombasa, huko makanisa hayo mengine karibia yote tumefanya mikutano mitatu. Unanisikia vizuri? Ndio. Sasa katika hiyo mikutano yote nilikuwa yani ambaye alikuja aliniita kutoka Tanzania alikuwa Nathan Maina. Ndio. Unaona, kwa hiyo wachungaji wote walikuwa wananitaka nilikuwa nawaambia niko kwa Maina na waliniona kwa Maina. Kwa hiyo ilikuwa kila ninachokipokea nimueleze. Somo niko mikononi mwake. Ndio. Sasa ile ya kunipigia mimi haikutosha, akaanza kumforce Maina, akaanza kumfokea, akaanza kusema vibaya. Yani kana nisema huko vibaya. Mimi ukweli akanambia na kunitishia kwamba unajua sisi ni watu wa serikali. Sisi ni watu wa serikali na mchungaji ni mtu wa serikali. Na usipokuja tutakuchukulia hatua. Sisi tumeshalika waheshimiwa wengi na nini? Nikamwambia Ali hapo stop. Kumbuka nilialikwa mkutano wa Mungu. Sikualikwa mkutano wa serikali. Ukinitajia serikali kwenye madhabahu ya Mungu unanikosea. Na hata hiyo serikali yenyewe unaikosea. Na nitaendelea kufanya kazi ya Mungu kana kwamba sijawahi kusikia chochote. Nimeshukuru sana kwa muda wako na nakutakia usiku mwema. Amina, asante sana Kai. Asante.